So wadau, mkurugenzi yao kabana. Hapa tuko kwa labu ya ZTEC ili chungine ya nguvu sana. Na chuo ni jina bana. Kama wale wanataka kufanya computer, ma computer application, unaenda kule kuja ZTEC, shule iko na jina. Unasomea computer ZTEC. Jina ya bidii bana. Na tulisema ZTEC ni chuo ya East London manzi. Hizo zingine wakiwa maexpert mazee ni affordable, enda pale Pioneer, chapa ma nili zako pale 1212 ma exam ma computer, alafu pata sati yako mazee, eh, mboka na pepa fiti bana ZTEC.